Muda wowote Beka kutua nchini. Kocha mpya wa klabu ya Simba Steve Beka anatarajiwa kutua nchini muda wowote kuanza maandalizi ya mashindano yanayoikabili timu hiyo, wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinapangwa kuingia kambini rasmi Jumapili Disemba 28. Ujio wa Beka unakuja katika kipindi ambacho Simba inaelekeza nguvu zake kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na kimataifa, huku benchi la ufundi likitarajiwa kuanza kazi mara moja kwa ajili ya kujenga kikosi imara na chenye ushindani. Kocha huyo ataanza kazi rasmi kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo Simba itacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Mwembe Makumbi Januari 3 katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar. Steve Beka anatarajiwa kuwasili nchini baada ya kumaliza mapumziko ya siku kuu ya Christmas akiwa na familia yake, ingawa taarifa zinaeleza kuwa ataingia nchini mwisho mwa wiki hii tayari kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo alitangazwa rasmi Disemba 19 kuchukua nafasi ya Dimitar Pantev, hatua iliyochukuliwa na uongozi wa Simba kama sehemu ya maboresho ya kiufundi kuelekea malengo ya klabu kwa msimu huu. Katika ujio wake, Steve Beka ataambatana na wasaidizi wanne akiwamo Mohar Davis ambaye ni mdogo wa aliyekuwa kocha wa Simba Fadu Davis, jambo linalotarajiwa kuleta mchanganyiko mpya wa uzoefu na mbinu ya benchi la ufundi. Michuano ya Kombe la Mapinduzi inatajwa kuwa fursa muhimu kwa Steve Beka kukitambua kwa kina kikosi cha Simba kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ili kubaini maeneo yanayohitaji maboresho na kupanga mikakati ya baadaye. Kumbuka pia kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Steve Beka alimpendekeza kocha Suleiman Matola aendelee kubaki ndani ya kikosi hicho kama kocha msaidizi namba 2 katika benchi la ufundi analotarajia kuliunda siku chache zijazo. Beka anatarajiwa kukamilisha muundo wa benchi lake la ufundi mara baada ya kuwasili kwa kocha msaidizi namba 1 ambaye atajiunga na timu kwa ajili ya maandalizi ya mashindano yanayoikabili Simba katika kipindi kijacho. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba kilieleza kuwa Beka anaamini uwepo wa Matola utaongeza udhibiti katika benchi la ufundi, hasa kutokana na uzoefu wake mkubwa ndani ya klabu hiyo. Inaelezwa kuwa Steve Beka na Matola wana uhusiano mzuri wa kirafiki wa muda mrefu, hali inayochangia kocha huyo mpya kumwona msaidizi wake huyo kama mtu sahihi wa kuendelea kufanya kazi naye ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sport. Zaidi ya hilo, Matola anafahamika kuwa na uelewa mpana wa mazingira ya klabu pamoja na wachezaji, jambo linaloaminika litamsaidia Beka kuharakisha mchakato kuijenga upya timu ya Simba Sport. Uzoefu wa Matola wa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu unaelezwa kuwa faida kubwa, kwani atakuwa kiungo muhimu katika benchi la ufundi jipya na kikosi cha wachezaji, kimesema chanzo hicho. Kwa mapendekezo hayo, inaonekana Simba inalenga zaidi kuunganisha uzoefu wa makocha waliopo ndani ya klabu na mbinu mpya za kocha mkuu ili kuhakikisha timu inapata matokeo chanya na kurejesha makali yake katika mashindano yote. Hivyo wana Simba, tarajieni ujio wa kocha mpya muda si mrefu atawasili nchini kwa ajili ya kukiandaa kikosi chake kuelekea katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yatafanyika huko Zanzibar, ambapo mchezo wa kwanza Simba itakutana na Makumbi Mwembe FC. Mchezo utachezwa katika uwanja wa New Amani Complex majira ya saa 2 usiku katika uwanja huo tarehe 3 ya Januari mwaka 2026. Na katika mashindano mengine ya ligi kuu NBC Premier League pamoja na mashindano ya CAF Champions League, ambapo Simba Sports imeshindwa michezo miwili ya kimataifa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika baada ya kufungwa na Stade Malien goli 2-1, huku ikifungwa goli 1-0 dhidi ya timu ya Petro de Luanda ya Angola katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo kocha huyo mpya ana kazi kubwa na ngumu zaidi kuweza kuifanikisha Simba kuvuka hatua ya makundi na kuingia robo finali, kwani ikiingia robo finali kwa upande wa Simba itakuwa sio story tena, kwani wamekwisha kuzoea kuingia robo finali. Lakini kama ikishindikana, basi hiyo ndio itakuwa headlines kubwa zaidi kuwahi kutokea. Endelea kufuatilia Nel TV, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo
kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Lizo Spotted, wakati mwingine kwa heri.